Yeah. Halo, mambo vipi? Karibu kwa David Wimbi Adventures. Ni mara nyingine tena, wakati mwingine tena, siku nyingine tena, pamekucha. Mungu ameweza kutujalia uzima. Leo nimeamua kuja kutembeza katika chuo hiki kongwe kabisa cha kilimo kilichopo hapa eneo la Uyole ndani ya jiji la Mbeya, wanaliita jiji la kijani. Japo kiangazi kikolea ni vumbi la kutosha. Asante, tuendelee. Hilo ni kumbi la mapokezi. Mfumo wa zamani, unaona? Simu hiyo. Mtandao wa zamani sana, TTCL. Ndio. Chuo hiki kinaitwa Chuo cha Kilimo MAT. Fresh. Aya, na uwanja. Kwa mbele pale utaona ni uwanja ambao wanaotumia wanafunzi kwa ajili ya kufanya mazoezi, japo nyakati za jioni hata baadhi ya wananzengo wanakuja kwa ajili ya kupasha hapa. Na prisoners, wale wachezaji wa prisoners huwa wanakuja hapa kupasha. Kwa hivyo ni maeneo mazuri, yanavutia. Wamejitahidi kupanda miti ya mipairs kama unavyoiona. Miti ya mipairs inavutia. Hii miti ina miaka 3 sasa. Na wameifanyia grafting. Kwa mfano, huu umefanyiwa grafting kama unavyoona na majani yake, lakini huu haujafanyiwa grafting. Utofauti. Huu una miaka 3 na sasa hivi wameshavuna nzao moja, japo nzao ya kwanza ilikuwa haijapamba sana. Lakini huu hawajafanyia grafting na bado haujavunwa, na nikiuangalia dalili yake ya kutoa matunda bado sana. Ila ninaona hapa sikinyonga huyu anatafuta nini? Alafu alivyoniona amefanya kama fledging, anajibadilisha rangi iendane na mazingira. Chuo hiki cha kilimo Uyole kwa kweli mazingira yake yanapendeza na kuvutia kweli. Ana enjoy mazingira. Watu wanafurahia mazingira kama unavyoyaona, yanapendeza kutoka sehemu mbalimbali. Wanafunzi wanatoka sehemu mbalimbali. Kabla sijaondoka napenda nikupatie elimu ndogo tu ambayo nimeipata hapa pia. Unaona vibao vyeupe hivi ambavyo vimepangana, kuna hiki, kuna kingine pale, kuna vingine vimeenda kule. Sasa hivi vibao ni maalum, kila kibao kinakuonyesha aina ya course inayotolewa hapa na sifa ambazo mtu anatakiwa awe nazo ili aweze kuisoma hiyo course. Kwa mfano, hii ni course inahusiana na certificate ya uzalishaji wa kilimo, the certificate in agriculture production. Hapa wanahitaji sifa kama zile, sitaweza kuzisoma kwa sababu ya muda, lakini sifa ndo kama zile. Unaona duration 2 years, qualifications ndo hizi hapo zimeandikwa, hivyo ndo vigezo kwamba form 4 nini. Lakini kila kibao unachokiona kimeenda kule kinaonyesha course, kama ni diploma, kama ni nini, lakini pia na vigezo ambavyo mtu anatakiwa awe navyo. Lakini kitu kingine cha kukumbuka kuhusiana hiki chuo kina mashirika makuu 4 na kila shirika linafanya kazi yake pamoja, na hisi wanaishi ile kauli inayosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa mfano, shirika ya kwanza ndio hii MAT. MAT yenyewe inahusiana na masomo tu ya kilimo na kadhalika. Masomo ya kilimo. Na hale kule ndo majengo yanahusiana na MAT. Lakini kuna shirika lingine linalohusiana na hali ya hewa duniani, ndio sehemu ile unaiona pale mbele. Ile yenyewe inahusiana na mambo ya hali ya hewa tu pale, na wenyewe kazi yao kubwa ni kutoa utabiri wa hali ya hewa unavyokuwa na utakavyokuwa. Na utabiri huo
utaandikwa na watu wa huku MAT katika sehemu yao ya orodha, na itawasaidia kuweza kufahamu kwamba ni madhao gani waweze kuyapanda kwa katika wakati huu kutegemea na msimu utakavyokwenda, au madhao gani wanatakiwa waachane nayo kwa msimu huu, kwa sababu wana mashamba mengi sana. Kule nyuma kuna mashamba zaidi ya hekari 65 hivi. Lakini mbali na hali ya hewa, kuna shirika lingine linahusiana mambo ya utafiti tu, ambao ndo unaliona pale majengo yao pale mbele. Hayo majengo yenyewe yanahusiana na utafiti. Hawa wanaitwa TARI. Tutaona kule mbele kirefu chake ni nini. Hawa wenyewe kazi yao ni kuweza kuangalia tafiti mbalimbali juu ya aina ya madhao, kama kuna magonjwa kama kuna magonjwa ya madhao yamejitokeza, wanaweza kushughulika nayo na kuandaa dawa, au wenyewe pia wanasaidia kutoa ushauri. Wenyewe wanafanya tafiti za magonjwa ya mifugo, magonjwa ya mimea, lakini pia wanasaidia kuweza kuonyesha mchanganyiko kama vile grafting, binding katika mambo ya kilimo. Wenyewe wanajua mchanganyiko huu na huu utatusaidia kutoa species fulani. Kwa hivyo wanahusika na tafiti, ndio hayo majengo nayaona hayo. Ila tafiti zao pia zinasaidia hawa huku wa MAT kuweza kufanikisha masomo yao vizuri. Lakini nyuma ya majengo kule mbele kabisa huko nyuma huko, kuna majengo mengine ya shirika linahusiana na mambo ya ufugaji tu. Kwa hivyo nahisi umeshapata picha kwamba ni namna gani wanaendesha taaluma katika hii sehemu ya hapa. Ngoja tuendelee kwenda. Kwa hivyo mtu kutoka sehemu yote ile angeweza kuishi kwa namna yote ile. Mtu yote kutoka sehemu yote angeweza kuishi. Na Nyerere alikuwa anaishi nyumba gani kwa hapa? Au yuko mbali sana? Yuko hapo. Kama kwa sasa hivi yuko sana. Imejificha kwa kule katikati ya miti. Hapo katikati ya miti hapo ndani. Pareto. Anaziona pia. Wale watafiti wa huku ndio wanahusika mpaka huku. Sawa sawa. Nasaidia wako na kopra. Alafu kingine pale ndani. Ndio. Kwa mashika mengine yameongezeka mawili sasa hivi. Kwa kule nyuma kule. Ndio. Shirika la kahawa na shirika la kahawa. Shirika la liko pale nyuma, afu kuna shirika la kopra. Sawa sawa. Na mambo ya stereo kwa. Ndio. Na hili jengo ndo wanafahamu wakati mwingine hali ya kufanya breeding. Sawa sawa. Zao la Pareto hilo. Zamani sana. Mzungu alikuwa na mawazo mazuri. Itwa kwa pale chini? Sawa sawa. Waitengeneza hii miti au zamani walikuwa wanatumia kama barabara? Bypass. Sawa sawa. Unajua nikitazama mazingira jinsi yalivyokaa huko, kuna siku moja nikapo najifikiria kama vile ukiwa pale Arusha kuna sehemu moja inaitwa Leganga. Kwa juju kule kama Kevin Shup. Sawa sawa. Unaona matunda hadi Nairobi, Ethiopia, yani karibu na hizi nchi nyingi ambazo zina hali ya baridi fulani hivi. Inaitwa maloquat, tunaita loquat. Loquat. Kwa kitambulisho tunasema inaitwa Arabetria japonica. Na mengi wameyapanda kwa makusudi mwao yalijotea. Nadhani wameyapanda. Kwa sababu naona amekaa kimstari. Ndio. Kwa hali yao inakubali. Wana favor. Mara ya kwanza kuyaona haya ni Same Kilimanjaro. Wale wapare wanayaita matunda sambia. Hapo wanafanya ndi. Hii greenhouse. Msikia zenyewe zinatofautiana, kuna shade house,
Hii inaitwa screen green. Zaitwa? Greenhouse. Screenhouse. Screenhouse ndo kama shade house. Kama shade house. Hii kazi yake ni kutoa ventilation ya light. Sawa sawa. Ila kama mvua inapita tu fresh. Mvua inapita vizuri. Green yenyewe ndo hairuhusu maji. Hii pia hii inaruhusu maji. Kwa kiwango fulani ambacho sio cha kubalance. Ni cha kubalance. Sawa sawa. Hapa pia ni vizazi vingine hivi, vizazi vya parachichi zote species. Hapa bado ni tayari wanafanya tafsiri ya parachichi na species. Mbona vidudu vya blue? Ni variety imeandikwa jina lake na variety gani yake. Kuna sehemu fulani niliona wameandika sijui hasi sijui nini pale mbele. Sana sana lakini kama ile ambayo tumepanda pale. Ndio. Ni hasi. Kwa sababu sitaki ya mafuta na nini. Ndio. Kwa hivyo wanachokifanya wenyewe kabla hawajasambaza aina ya spishi mtaani huko, wanatafiti kwanza zote zimeko, yani zote umeona kama bado pale ni variety species zake kwamba ni aina gani. Sawa sawa. Inapochukua mtu anajua sifa yake na ndio wanakuwa na uhakika na zao lao. Kweli. Napita hadi zamani kote kana vitu. Kale Mbeya ndo kamlima Mbeya. Pale mbele mlima Mbeya. Ila hata mahindi na wenyewe wameachia wananchi walime au ni wenyewe? Lakini pia wanauza au wanawapatia tu wanafunzi watumie? Hata hapa kuna mtoti nyingine zimegawa kwa wafanyakazi. Sawa sawa. Ndio kila wafanyakazi wanapata. Ndio. Wanahudumia. Wale vijiti kwa vyote hivyo production ndio kufanya za utafiti. Kwa mbegu mpya ndio utafiti. Sawa sawa. Inaisha production yake. Ndio. Inaonekana inafanyaje kazi. Sawa sawa. Hata hizi plot hapa, plot kama hizi ndio wanachokipima hapo, inaangalia watakuja kupiga hesabu ya uwezo wa mbegu hizo zina kiasi gani. Ukikuta ile mbegu inabaki DK70 anakuambia mbegu ina nafasi fulani. Inatoa gunia ngapi, ni estimations zimefanyika. Kwa hivyo hapo kila baada ya wiki au baada ya muda fulani ambao wamepanga wao wanakuja kuandika orodha. Wanaandika details maendeleo. Na mwisho wanapovuna wanafanya vitu sample space, wanachukua sample. Ndio. Wanaangalia kuna ndio wanatoa sasa takwimu kwamba hii mbegu ina kama imeweza kuvuna eka moja. Sawa sawa. Ndio. Mzaji. Ni hesabu kanuni. Sawa sawa. Tafuta plant population. Kwa mtu anaweza kaa analima shamba mfano. Ndio. Unajua shamba lake anaweza kutoa gunia ngapi? Ndio. Na mazao mangapi? So yale mazao sasa hivi eti unapanda juu na zaka. Kwa hiyo ndio kuna kanuni za kutafuta space za population ya kila muhindi na mmea. Ukija kiangazi huwezi kujua maana ya jiji la kijani. Lakini ukija wakati wa masika utajua kwa nini green city. Kwa nini waliita the green city? Naona kule pote pa kijani. Ni mashamba hadi kule kwenye milima mashamba yote yamejaa. Nani Mbeya ni production ni kitu cha kwanza. Sawa sawa. Kula vile. Hapo kizingatia kwa. Kabwe maana yale? Kabwe ile kule. Ni tayari wanamiliki. Hao ndizunguka hivi shuka huko chini. Hadi kule mbali napaona vile. Tu mpaka kule chini. Ni tayari wenyewe. Tayari. Tafiti hizo. Hata hizi mbegu fupi za mahindi ni wenyewe. Kuna wakati fulani ya kuja zile mbegu zinaitwa Sidiko. Sidiko zipo. Bado zipo? Nitakuonyesha. Si maana pale chuoni pale. Na kampuni mbili ambazo zinafanana bia. Moja ile DK. Sawa sawa. Ambapo tulipanda hizo eka 65. Ndio. Ndio mbegu tunazalisha na Sidiko na kuna kuzalisha mbegu na kuipima mbegu. Sidiko wanaipima mbegu yao ambayo wameshaizalisha. Sawa sawa. Ndio efficiency yake inafanyaje kazi.
ina produce kiasi gani. Ndio. Kwa hiyo tuna lakini hao tunaitwa Bayer Leverkusen. Anaitwa Bayer. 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 Amesema mambo ya mpira. Leverkusen. Ni wa Burundi? Jerumani, Bundesliga. Nasikia Bakuze. Bayer Leverkusen. Limekaa Kirwanda, Burundi. Bayer Leverkusen. Kampuni ya DK hizo mbegu za DK nikapika. Sawa. Ndio ukipata muda nitakuonyesha kwenye mbegu kule. Ndio. Na somo fulani na kuelewa kitu ambacho tunafanyia cross pollination. Sawa. Sasa wanapokuwa hizi mbegu wanazozivuna ndio wanakuja wanaziweka katika zile pakti wanapeleka madukani. Na zile rangi wanaweka kama vile unakuta zingine za kijani, nyekundu. Rangi tunasema ni resistance variety. Yaani maana yake iko hivi, yaani kuna rangi, kuna harufu. Ndio. Hivyo vyote vinasaidia kuzuia wadudu wote wasipate. Sawa. Kwa sababu kuna wadudu wanabia attracted na rangi fulani, rangi fulani hawaipendi. Wazee rangi ni kama ulinzi. Sio jiweka kama mrembo. Ndio. Kama resistance. Defense fulani hivi na. Sawa. Resistance au wadudu. Kwa rangi. Kwa mfano kama sasa hivi sifa ya mbegu mpaka iwe bora inapimwa, ina process nyingi. Mpaka ikubalike. Sawa. Na shirika au mashirika ya mbegu yako mengi. Ndio. Ila Tanzania hii imebeba hii 1 2 3. Kuna kingine ka 4 pale. Anabeba. Mafupi lakini ndio yambeba. Hii ni mbegu ya tatu. Mbegu yao. Huu ni mtama? Kwa mfano kama sasa hivi tunaona vile watu wamesha mahindi yanakaribia kuvunwa, lakini hawa ndo wanapanda. Inamaanisha wale wa kule watafiti wa hali ya hewa wameshajua kwamba msimu unaendaje. Kwa hivyo wakatoa ushauri na hawa wenyewe wakabidi wapande sasa. Ndio. Kwa hiyo wanaendelea kupanda. Sawa sana, huko bado wanaandaa. Kweli. Kwa hiyo kupambana maharage. Ziongozi silipo kwa kule hivi nyuma. Sasa maharage. Ndio. Umeona? Ndio. Kama ilivyo kama chafu vile. Lakini imepanda maharage. Kusema mbona kama hawana akili. Ndio. Hii ni namna ya kufanya sustainability ya udongo endelee kupanda. Kweli. Hii aina ya upandaji inaitwa zero tillage. Zero tillage. Zero tillage. Ndio maana yake kwamba usiharibu udongo. Sawa. Kwa sababu jinsi ambao simba udongo kila tunadisturb, ndio. thamani na kitu. Organic matters zinakuwa zina lose. Zinapotea. Ndio. Sasa tunafanya je? Hiyo second tillage na hiyo. Kwa hiyo zero tillage. Achora mistari yako unapanda maharage. Ndio unapiga tu dawa magugu basi. Sawa. Na ile inamaanisha zile dawa za magugu zinakausha magugu lakini haziathiri maharage. Yaani kuna aina mbili ya madawa. Ndio. Madawa zinaitwa non selective na selective. Non selective maana yake hazichagui hizo. Haichagui. Kama ni maharage hivi. Ili mradi tu ukijani umeonekana. Selective. Inapigwa ukichagua kwamba ni majani mapana. Sawa. Pamba na fulani. Ndio. Majani. Sawa. Na mechanism ya dawa ile. Mara nyingi inakuwa kwamba unapopiga dawa inaenda kuharibu mnyima. Ndio. Yaani lengo lake kuna mode of action zinatofautiana. Sawa. Jinsi mpaka kwa nini inaua? Ndio. Gugu linakufa. Ndio. Ni kwamba zinaziba nerves au zile tunasema zile na follium zinashika kupokea chakula. Sawa. Kuhamisha yani kudisati mfumo wa kuleta chakula kwenye mimea. Ndio. Kwa kama mmea ukikosa system ya kuleta chakula, automatically unafanyaje? Unakufa. Kwa hiyo inakuwa imekufa hivyo. Ndio. Kwa matumizi mengine. Na ni kama vile wamepiga dawa ya magugu eti. Sababu naona vile huu mti jinsi ilivyonyauka hii tofauti na sawa.
Sawa. Ndio. Ukiangalia mahindi kama mengine ya njano. Yamezidiwa na maji. Kweli inaonekana hii sehemu kama vile na kabonde fulani hivi. Ndio, hapa waliishi naishi wafanyakazi eti? Yaani unajua ni Mjerumani nadhani alianzisha hizi. Nani? Hizi system zote za huko ndio mama. Au ndo maana kule walikuwa wanapaita uzunguni, labda huenda wale wazungu wa kule walikuwa wanakuja huku. Au ni haja jamaa. Wamejegesha kule wanakaa na huku elimu inafanyika. Viazi mviringo. Viazi vya Mbeya. Wamejitahidi kuvipanga. Viazi Ulaya. Au bado ni tayari hapo tunatengenezea. Kule kote unaona kijana kile ngano. Ndio, ngano kwa kule mbele. Tutakafikiri mpunga fulani hivi. Kama pichi ngano hiyo kote na mbele. Ngano, nadhani pichi. Sawa. Sasa unaona hapa? Hizi ni pichi sasa hizi zinafanywa kitu zote. Sawa. Imetengwa kwa plot. Ndio. Kila plot ina jina lake na kwamba ina. Kwa hiyo baada naona kama tunjia katikati hivi. Vinjia hivyo. Sawa. Hizo ziko kwenye trafiki. Unapima vitu vingi na uwezo gani wa kuvumilia drought. Ndio. Uwezo gani wa kuzaa. Sawa. Gani. Ndio. Kiasi gani. Kweli. Na hayo matrekta ni wenyewe wanamiliki. Na maisha kila kitu wanachokifanya hapo na kukitumia ni mali zao. Mali ya serikali. Ni serikali hiyo. Yaani sasa hivi kote huko. Huko chini serikali. Sawa. Au tayari. Ndio. Mati. Dalili wote huko. Bodi mazozo wanaletewa na serikali. Ndio. Naona kamstari kameenda hivi kama harageti. Hapo sasa ni mtu ameamua chukue. Kaegesha pembeni hivi. Maharage huko. Hata kuna wakati mwingine maharage yanapanda. Ndio. Kwa ajili ya kula. Wengine tunasema fanya nitrogen fixation. Udongo uweze kupata rutuba. Kwa hiyo hata zile good plant zinaweza kupandwa. Kwa hizi ni ngano hizi. Unajua mara kwanza nilikuwa nafika nikasema jamaa ameamua kuachia tu majani ile eneo wami. Kumbe sasa kule sasa tumepanda ngano. Sasa zote imeota vizuri kama hao kwenye mwagaji naona. Ndio. Yaani imekuwa kijani vizuri au kwa mafungu. Sawa. Na maji inaonekana yaliingia mengi sana hapa. Kweli. Bado anaendelea kuandaa. Bado huko ni tayari. Na huwa wakati wa kiangazi inakuaje? Wanafanya kilimo cha umwagiliaji au? Hawana system za umwagiliaji pale. Sawa. Pale Arusha kuna sehemu moja inaitwa Kilala pale. Kuna shule inaitwa Helen Gogat. Kwa chini kidogo hivi kuna eneo fulani la masista limetengwa kubwa. Alafu lile eneo nahisi kuna mzungu analimiliki pale. Pana kama hivi alafu wametengeneza ni mitambo ya maji ya kumwagilia kutoka kwenye mto. Ukicheki weza kafikiri mvua inanyesha, kumbe hata hamna. Mbona ngano? Mbona ndege wanapokuwa wengi? Kumbe sasa waathiri nani? Anakula hapo. Naona hizi. Ngano hizi. Kumbe wanapanda kwa kumwagia hivi. Wanamwaga tu alafu baadaye trekta inapita. Nafikia. Kwa hivyo ndege wataingia watakula ila bado kitaendelea kuwepo. Ndio watakuwa kumwaga, umwage nyingi. Sawa. Sababu watakula. Kipawa hizi yote. Ndio. Inamaanisha hapa trekta limeshapita limefikia zingine. Hazifiki sana, ndio. Ngano zote zinaota. Sawa. Unaziweka tu, uguse tu udongo. Ndio. Naona hizi. Mimi ningepita tu hata sikuwepo na wazo lolote. Sawa. Inamaanisha hata hizi sasa ni ngano.
Kweli. Umeona ukijani wote unaona kule unazunguka kule. Ndio. Naona kule mbele. Zote ngano. Usiojua sana usikuagiza hapa sasa hivi usingeniambia. Nilikuwa naamini tu limeachwa ile eneo kwa ajili ya nini? Ngano zote. Ngano kweli. Kweli kabisa. Inamaanisha na kile chuo cha Tengeru pale kile cha kilimo jinsi wanavyokuwa wakifanya mambo sio pale pembezoni mwa barabara wao wanalima wanaonyesha kilimo hivi. Ni kama hivi wanavyokuwa wakioperate huku jinsi hivyo vinatoka videmo plan. Huko demo vipo. Sawa. Kwa barabarani kitu. Ili wapitaji waweze kunanili. Kama msimu wa nini? Wanachua. Ndio sema ya kutangazia makampuni. Ndio. Makampuni wanapewa deal wanapewa demo. Niliona mchicha pale bwana leo jani. Hata kafikiri tumbaku. Mchicha. Unaona hivyo ni videmo. Unaona vitengo. Hivyo ni demo. Ni ngano pia hizo. Hizo ni ngano, aina ngano. Na hapo kila portion ni aina yake fulani. Aina fulani. Kwa hiyo ndio baadaye tuje kuonyesha kwamba ngano ipi ndio nzuri na efficiency yake. Na ipi inavumilia hali ipi? Inavumilia hali ipi? Ipi inaonyesha ndio vizuri. Inamaanisha hata humu kwenye maharage kuna ngano. Hapana. Nimeona hivyo majani kafikiri ni ngano. Hizo ni magugu. Sawa. Kilimo hadi milimani. Hii ni kufu. Hii ndo wanaita mlipo tupo. Maua hapo. Lakini hawasikia mambo ya nyuki nini? Nyuki sipa chonjo sipo. Yaani kila kitu, yaani ni kwamba tu ni muda. Sawa. Kama pale chuoni. Tunafanya vyote nyuki zipo. Ndio. Kuku, nguruwe sasa hivi wameletwa. Sawa. Hasa wale Waislamu ambao hawapendi mambo ya nguruwe wanajifunzaje sasa? Ndio. Kwa pale mbele naona vile alizeti. Reli ya Tazara toka Dar es Salaam. Hiyo inashuka moja kwa moja kuelekea Zambia. Kapiri Mposhi. Ile miti fulani kama unaweza kufikiri mipainet. Sawa. Eneo lote hilo. Sikia maenda alivyokaa kule ametulia kweli. Ndio. Sawa. Bye. Wapiga ukuta wa Yeriko. Sawa hapo naelewa. Inamaanisha eneo hili la huko wameachia ni ulinzi wa nini? Wa reli. Eneo la reli. Sawa. Kwa hivyo hata kama reli inataka kutanuliwa haiwezi kaathiri ngano hiyo sasa. Nimekubali kweli. Hello, hi. Karibu kwa David Wimbi Adventures. Lengo langu kubwa ni kukufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Na leo nilipanga tu kuweza kuonyesha maeneo yote ambayo yanahusiana na chuo cha Uyole MAT na maeneo ambayo yametumiwa kwa ajili ya kilimo
maeneo ambayo wamewekeza kwa ajili ya utafiti na RAT, na kidogo kile ambacho umeweza kukiona ndicho ambacho nimefanikiwa kuweza kukuonyesha. Mungu akubariki sana. Natumai tu siku moja tutaweza kuangazia vitu vingine zaidi. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare, kwa sababu the best video is on the way. Siku nyingine nitaweza kukupeleka tena kule sehemu nyingine ambayo nimepanga kukupeleka kwa mara nyingine. Inaitwa the Ngosi Lake, ziwa Ngosi, ambalo linapatikana nyuma ya ile milima kwa kule. Wanasema ni ziwa la maajabu sana, lakini tutaenda kuona maajabu yake. Mungu akubariki. Bye bye.